ginyahe nojun kupigia mgeni magovi na mgeni neroe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, Gachagua, Askofu wetu wa hapa Nairobi, Askofu wetu wa pale Malindi, the House of Clergy, viongozi wote ambao wamekuja siku ya leo, na wakaaji wa Kayole, Bwana sifiwe. God is good. And all the time, simu nisalimie tu kwa hewa namna hii naona kama mkos. Ah, bas, nimeshukuru. Asante sana. Kama mnavyosikia majina yangu, Edward Muriu, mimi ni eneo ya Gatanga constituency pale Murang'a. Tuwache niliache salamu za bishop wangu wa kanisa yetu ya ACK, Bishop Wanyoike wa kule Ithika Diocese. Mmekubali salamu ya watu wa ACK ya Gatanga. Asante sana. Kwanza ni vile ametufunza siku ya leo. Na siku ya leo tumefunzwa mambo ya uongozi. Na uongozi ambao uko na ushupavu. Uongozi ambao uko na maono. Na mimi nikiwa hapa siku ya leo, niko na malalamiko mawili matatu. Tukiangazia vizuri, Riggy G has been put on trial. The crime he has committed is a crime of bringing the people of the mountain together so that we can be able to lobby for development in our areas. Your Excellency Riggy G, Gachagua, I want to tell you this. If you are guilty, I'm also guilty. Kwa sababu, Riggy G, Gachagua, haulizi watu washikane ajisaidia we mwenyewe. Anatuambia tushikane ili tuangalie mambo ya mlima. Tuangalie watu wa biashara. Tuangalie mambo ya maji. Tuangalie mambo ya barabara ambazo hajaisha. Tuangalie mambo ya kahawa, mambo ya majani, mambo ya maziwa, makadame na kila kitu chote ambayo mlima inatengeneza. Your Excellency, if you are guilty, I want to pay your penalty. If you are guilty, I want to pay your penalty. Ya pili, kama mnaviona, kuna watu viongozi ambao wana president. Kama wakili wao, niwaambie article president and the deputy president are elected on one. They are elected on one ticket. They are Siamese twins. They are Siamese twins. Rutire wada na wamgogo. Niambie viongozi wengine hapa. You cannot disparage the deputy president and at the same time you say you are supporting Dr. William Samoei Ruto. That's a fallacy. Hiyo ni uongo. Lazima tuambie watu ukweli. Hao wameshikana hapa kwa hapa. Na nikwambie Your Excellency, even hii wakati tulikuwa na mambo ya kusema ati oh Gachagua must be impeached, His Excellency Dr. William Samoei Ruto alisimama na wewe na akaambia wabunge wote, I have 100% confidence with Riggy Gachagua. Na hiyo mambo unapanga hiyo kwendeni. There's no agenda for impeaching you. The president has stood with you. And what I want to ask you, kindly, as a leader from the Masema Mountain, tuko na mambo ambao tukitaka uangalie. And I request you, do not be distracted. Our people are waiting for development. They want the roads which have been stored from the previous government to be finished. They want the price of coffee and tea to go up. They want our young men and women who are unemployed to get jobs.
They want us to do the right things, so at least in 2027 we can come back and account to our people on what you have done. Mine is to encourage you, move forward, Riggy Gachagua. Thank you so much. Asanteni sana, go bari. Asante sana, Wakili Muriu. Sasa nataka tumkaribishe mama kutoka Murang'a pia.